Rais Uhuru Kenyatta amemsimamisha kazi Jaji Joseph Mutava aliyeitupilia mbali kesi ya Goldenberg dhidi ya mfanyabiashara Kamlesh Pattni na kuunda jopo la kumchunguza. Hatua hiyo inatokana na mapendekezo ya tume ya huduma za idara mahakama kufuatia madai kuwa amekuwa akipendelea baadhi husika katika kesi zake na pia kutajwa kama asiyefaa katika kazi yake ya ujaji. JSC ilimwandikia Rais Kenyatta barua mnamo Mei tarehe 20 ikisema Jaji Joseph Mbalu Mutava alikuwa amekiuka vifungu vya sheria ikiwemo vile vya katiba ya Kenya, ikiwemo sheria ya maadili na ya huduma katika mahakama.